Ongea tu na kusikia. We nani? Mwajibu. Abaza suni. Bwana mimi mama mimi bwana mimi taba bwana mimi bwana mimi basi kunipiga sana bwana au mimi yani kila siku kwa bwana bwana mimi kuninyima kula bwana au yani afata kidogo mwanamume mbovu. Eh Allah. Mimi nipo nkankata pole hapo kwa mwenyekiti wa kitu wa kitongoji. Mwenyekiti akikupiga leo? Akinipiga jana. Mwenyekiti wa kitongoji hapo umelala hapo hapo. Ndiye nimelala hapa po. Bwana mimi kunifukuza, kunikashifu mimi hapa mimi sio mwanamke wa maana wala nini. Yaani bwana afai, bwana choyo. Halo. Yaani mtoto mwanafanya kama. Mimi kwa nini tusesele kama nitakudalini huko? Wala kalo. Kwa sababu hali yangu sio nzuri sasa hivi kwa maana mimi hapa ndomo nikikoa adabu. Haya ni matezo. Kama nini? Yaani kama na mimi bwana mimi basi sanga yani sintaka hata kidogo sintaki tu yani mwanamume mbovu mbovu yani afai mama na mbaya yani mkunikata bwana mimi ndo hanifasi sintaki mwabwana ni bwana nani nsho yani bwana afai. Halo. Yaani bwana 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 afaya yaani choyo juu chakati likopo kunimani juu kunitoka na mamangu sasa. Kumba la mama yako hilo. Eh kunikashifu wewe ni mwanamke. Nyumbani kwani kula mimi nimekokota unafanya usenge. Mamako ni mwanamke sio maana wewe. Mwanamke pungu tu wewe sio mwanamke wewe. Yuko ya faida sijui. Wewe mwanamke mwanamke pungu kama wewe kunikashifu na kwamba na kunikejeli. Wewe sio mwanamke. Mwanamke pungu kama wewe. Toika basi sasa jana ile ndio nikaenda kwa mamangu ndoko kwa dogo wangu ana ka form 9 huko nilienda kumbangala wela ya 200. Unaona bwana ni matokeo yake ndio kwa kama hivyo ndo akanipiga sasa teke na kombe la tumboni. Matazo ya hatari haya. Kama ndio nikitia nikikohoa mshono kuna nasema damu. Yaani kikohoa. Eh kama ni mama kubwa mimi bwana mimi nitaka kini bwana niporaza bwana mimi sintaki. Na bwana mimi kunichamba. Bwana mimi sina mpango naye. Ni bwana sintaki. Afadhali mimi kwa nyumbani kwangu mimi nilikuwa nakula. Nilikuwa mimi na baba naji. Mimi bwana mimi sintaki. Yaani sina mpango nayo. Halo. Tendi bwana mimi sintaki. Yaani mwana mbabu mbabu ya yasimwe. Bwana mimi kuni hima kuwe na nyaka sikutaka sijasiasiya kwa mimi ugadi na nabona kuvumilia tu. Yaani mimi bwana huko nyumbani uko nini mwana bwana nini nisalamu tani mwanamume mbavu aka na wanawake bwana sio yaani bwana sio mtu mna nyama tu. Akija huko inaonekana makosa ya nini tu ya kwa wewe. Yaani mama nane mbavu ana nakonda jana tu na taka upanga na kombeka ana jana tu unge sikame mimi nimekufa upanga upo tu mkongononi ataenda jana tu kunichinja jana upanga huo jana kani mimi bwana mimi sitaki. Peri bwana mimi sitaki hata kidogo. Ni bwana mimi atakwambia kuni. Wapi bwana mimi sitaki. Nenda tukuta mimi kitu gani? Mimi bwana mimi sitaki kwa kodayo. Mimi sitaki. Hata kwa dali kurudi. Hata kwa mambo ni kwa mambo hapo kumalizia. Sema mimi na kitu kinyakisha barua niende nyumbani. Na kwamba na siku tatu sijakula chakula wala nini. Haya ni matezo. Matezo ya hatari haya. Kama na jana tu na jana ungisika tu sasa hamikufa basi. Nisaki. No, mwanamume mimi sintaki na sina mpango hata kidogo. Sipigi simu, fanye nini? Wala nini? Mwanamume mbovu. Mwanamume mbovu.
kuningin aku lah. Di sana. Aku lah bakal masak aku. Aku lah bakal masak aku. Misi kasih hari kan. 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 Ya mama aku baba na mimi bwana mimi tabu mimi bwana fahi bwana mimi kuni ni makula yani bwana afa kabisa na afa bwana mbofu kuni katani takula yani niki chauka huko kwa mwiki anaitoka na bwana yeye kulitoka na koma na mama yako kutoka na mama yako baba mimi sitaki mimi tabu na kwa mimi na bwana na Aya. Aya. Mwanana balo hapo. Akatu na akia wana fa kukimbia mwanana mchoyo mbovu. Afai. Ayo, ongana kwanza na dada yangu kwanza hapa. No. Na dada yangu hapa ongana. Habari. Jambo, shikamo. Salama, habari za huko. Tupo, sijui nyinyi huko. Tupo wazima. Basi huyo binti ndo kama alivyokuelekezeni hivyo hivyo. Ndio. Kwa hiyo sijui huko mtapangaje. Mpangaje huko? Eh. Ah, basi hapa yupo, amekimbilia ipo kwa mwenyekiti hapa. Ah. Amemenywa sura hii amevimba. Halo. Pango hapa amekuja asubuhi ndio nilivyomuona mimi amevimba usoni huku na kwenye mkono. Kupigwa huko. Hapo sababu ndo mwenyewe kama alivyokuelekezeni hivyo tu. Wala kalo. Kwa sababu mwenyewe ana akili anayosema ndio yanofanyika. Basi ndo hivyo. Haya. Hai. Halo.